wananchi wanalalamika, lakini mpaka sasa hivi hawana hatua yoyote wanaoichukua. Kwa hiyo sisi tunaumia mataka ya mji kuleta hapa. Kuna sehemu za serikali huko, hawezi kubandika huko kuweka hivi damu ili walau kuepusha maradhi ambayo yanaweza kutokea mlipuko. Tuko naomba sana uongozi wa halmashauri. Mimi naitwa Alex Silu, ni mwenyeji hapa kwa maeneo moja. Tukienda kumpia ngalo mafuta, hamna mtie mafuta wenyewe. Na kweli vikundi vinatia mafuta, bara kumpia siku shilingi 30, wanalipia mafuta shilingi 50,000. Ni tatizo kwa hili jambo la usafi ndani ya mji wetu wa Kibaha, hasa halmashauri ya mji wa Kibaha.